niko na msanii wetu ambaye ni Amani Aila. Na by the way, ako na ngoma latest ambayo tutaachilia hapa kabla tuondoke. Kwa naitwa nitakuombea. Hapo ulifanya vyema sana. Yes, na nilikuwa ndio wa kwanza huo. Ulikuwa kwanza, nilikuwa nishafanya mwingine lakini ile album ilikuwa haijatoka vile. Yes. So ndio kwa wimbo wa kwanza ile naamua sasa kuwa serious sasa na muziki. Na wimbo ukakubalika na nikapenda huo mkondo wa worship na nikatembea nao. Aha. Ulitoa wimbo wako wa kwanza mwaka gani? Baada ya form 4 nilitoa wimbo wa kwanza. Mwaka gani huo? 2000. Nilikuwa na album lakini nile pia producer alikuwa anabahatisha bahatisha nini. So set nitaihesabu sana. Yaani haukushika pia. Kwa hivyo wimbo ambao nitasema kweli ulikuwa umekomaa ni nitakuombea. Nitakuombea. Ah, very good. Wakati huo Boni ulikuwa unafanya samaki. Tasa ukipata watoto kwenye redio na katika muziki. Wewe umepata kuperform mahali watu wakainuliwa. You Mas, know. Nadhani nitasema ni kunitoa nje nchi. Wow. Muziki. Maana si employer wangu alinipeleka ngambo. Ni muziki. Ni muziki alinipeleka ngambo. Na sasa unapeleka ngambo mtu vipi? Unajua labda kuna msanii ambaye ameimba miaka mingi eneo Amani na hajawahi kwenda hata wapi. Wacha ngambo, eh? Sasa unapataje yani hiyo fursa ya kwenda ngambo? Inatokeaje aswa? Ni mwaliko tu. Watu wengi wanatuma. Ah, wao wengi wanakuita, wameona kazi yako. Kwa mfano kama mwaka huu pia nafaa kuwa UK. Ni sababu ya muziki tu. Watu wanaona nyimbo zako, wanasikiza nyimbo zako, wanakualika wewe. Kwa YouTube. Kwa YouTube, kwa redio wanasikiza na wanakualika. Sasa wakikualika wanasimamia kila kitu gharama. Kila kitu. Umeenda tu. Na ukienda kule ni kuhubiri ama ni kuimba? Ni kuimba pekee ama pia? Mimi nikienda ni kuimba tu. Lakini natamani sana madhabahu ya kuhubiri pia, lakini nikiitwa naenda kuimba tu. Naam. Wow. Labda utawacha muziki uwe mhubiri full time? Bado ninaombea. Najua pengine nyinyi mnataka kuingia kwa siasa katika siku za usoni. Sijui. Bwana ungepeta mwingine siasa. Mimi nataka kuhubiri, you never know. Kuhubiri. Kwa hivyo naweza kuchanganya uchungaji na muziki. Uzuri ni mambo ambayo hautasema unastaafu kutoka kufanya kazi ya Mungu. Uko tayari. Aha. Beautiful. Hii ni katika maisha haya. Ndio useme kwamba utakuwa umeachieve. Kuhimiza watu wengi kuona mwangaza na kuona nuru. Mimi nadhani itakuwa najivunia sana. Maana siku hizi ponyo ukiangalia lifestyle imebadilika, culture imechafuka, kuna uovu umetapakaa kila mahali. Yaani uovu, nguvu ya uovu yani inazidi kwenye giza inatanda sana. Kwa hivyo ikiwa mchango wangu maishani nitaweza kuwaelekeza wengi wamjue Mungu na waokoke nafsi zao zipone wasiende jehanamu, mimi nita ile siku nitaondoka duniani, basi nitaondoka duniani nikiwa na amani moyoni. Kisha azma yangu hapa duniani. Yes. Very good. Ni vizuri tueleze. Amesema kuna story. Yes, kuna story. Hii ngoma yako ladies ina story gani? Huu wimbo nilikuwa Missouri, Marekani. Host wangu tulikuwa naye ni producer pia. Anaitwa Aaron Macau. Kama unasikia Aaron Macau. Yes. Inaitwaje? Big up. Salute kwake. Yes. So tulipokuwa pale juu mvua kubwa ilianza kunyesha. Na kule kwa sababu ya wajua hali ya anga kule kuna king'ora fulani hulia panapokuwa na hali ya hatari. Kianga. Yes. Sasa king'ora kalia, kila mtu akaanza kukimbia basement. Maana yake huenda ni mvua kubwa, huenda tornado ikafuatia, wajua. Hizo kimbunga, kimbunga kikapiga. Kwa hivyo king'ora kilia, kila mtu anakimbia basement. So tukakimbia basement. Kwa sababu hujui ni mbaya kiasi gani. Yes. Kukimbia basement pale tukaenda kwa studio yake maana kiko pale kwenye basement akaniambia Amani hebu sikiza hii kama unaweza kuflow nayo. Na kwa sababu ya ile hali ya anga niliposikiza beat nikapewa kalamu na karatasi. Haya ndio maneno yalianza kutiririka. Nikiimagine vile hewa iko mvua inanyesha kimbunga nini
hiki kibao kikazaliwa. Hey, Kaflo. Ah.